tuseme kwamba pale kwa street kuna siku ambayo ushawahi kutana na mtu ambaye unamjua huyu ni nani huyu. Huyu ni nani huyu hata kama akukujii wewe. Yeah. Ukaona huyu ni nani huyu? Pia yeye anakujanga biashara basi. Kuna wakati ushawahi kutana na mtu kama yule? Lakini hawezi niongelea sana lakini nimeona amechukua mwingine. Na ni mtu ambaye unajua kabisa? Najua mpaka kwa wake. Ako na bibi? Na watoto? Ukiangalia age limit ya vijana ambao wanakuja pale kwa pale kwenye street kuja kutafuta wale wa kuuza. Ni watu wazee, vijana, kuna vijana mpaka wadogo, wazee mpaka ule umri ambao umepita kiasi. Ni watu aina gani ambao wewe unakutana? Hawana rika. Hata unaweza kuwa unakutana na kijana but unaona huyu kijana ni mdogo then ukaona unaweza jikuta hata una miti sasa unaweza enda na kijana na uende na baba yake juu sasa wanakuja lika malika yote nakuta wa kijana ni wengi za zingine wazee ni wengi kwa hivyo wanakuja mix kwa hivyo hata za zingine tunaongeaga unaweza jikuta umerara na baba na umerara na mtoto. Karibu sana Sis kwenye Tales by Titus za 254. Nashukuru sana kuweza kukubali kuja kufanya hadithi na sisi. Na najua kwamba Mungu akona nia ni kwa nini ukaamua kuja kuweza kutoa testimony ya maisha yako, hadithi ya maisha yako ili Wakenya waweze kusikia. Mimi kwa majina kamili naitwa Titus Lusega. Elezea mtazamaji majina kamili unaitwa nani? Rhodah Mudhoni. Naam. My viewer, kabla tuanze show, make sure kwamba umesubscribe, umelike, umecomment na umeshare show iweze kwenda zaidi na zaidi ili tunapofanya story yake iweze kufikia wase wengi ambao watakami kuweza kujifunza na kisha baadaye kuona ni jinsi gani tunaweza msaidia dada yetu. Naam. Sis, tueleze ulizaliwa wapi, ukalelewa wapi na maisha pale nyumbani na shule ilikuwaje? Karibu. Asante. Maisha yangu nimezaliwa Katanga. Zaliwa Katanga, nikalelewa na wazazi wawili. Nikiwa study 4, mamu akatuacha. Kwa vile alituacha, tukaachwa na baba yetu. Baba kutuacha, mimi nilifika study 7. Alright. Fika study 7, baba akakuwa na mke mwingine wa kando. Hakushughulika na maisha yangu, hakujua vile nitasoma, hakutaka vile nitaendelea. Story ikafika hapo. Nilikaa maisha ya kuhangaika, ikafika mahali, nikienda kwa mtu namuoshea vyombo, at least nikule. Haya, nikakaa tu hivyo wenye tulikuwa tunasoma nao akafanya hivi mimi nikiwa na hasu tu kukula tu chakula nafanyia mtu kazi ya nyumba ndio nikule. Kutoka hapo wenye walimaliza study 8 mmoja akaniambia kuliko nikaage kwa maisha yenye nina hasu ninarudi kwetu naweza enda kwa mtu kazi ya nyumba. Nikaenda mahali, akanipeleka mahali kunaitwa Mwiki. Akanipeleka kwa anti yake. Anti yake akaniambia atakuwa akinipea 2000. Nikaona sina otherwise, juu kwetu ni kama hakuna maisha. Maisha ni shida na ninakaa peke yangu. Kaenda nikakaa na huyo anti yake. Nikakaa miezi 4. Bila nilikaa miezi 4. Maisha tu tena nikaitua kazi na mama mwingine. Akaniuliza kaa ninalipagwa huko nikamwambia pesa yenye amewahi nipea ni miezi 2 hajanipea. Naye huyo mama simjui. Akaniambia tuende kwake. Huyo naye ndiye alikuwa mbaya zaidi. Hakunipea hata mmoja.
kaniambia kuliko nikae hivyo atanipea course. Tukae na yeye lakini nitakuwa nikienda course. Akanifungia sikuwa ninaenda mahali. Kaniambia kwanza nikakae na watoto. Ja nilikaa hiyo maisha bado ya kuhangaika, nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani huko tena nikakuta kumeaibika hata baba huko afikali. Nikahangaika nitaenda wapi. Sijui kwa akina maanti zangu, sijui nini. Bado mimi naona akili, mimi bado haijakomaa, sijui mahali. Nikakaa. Ama mwingine jirani akaniuliza kama naweza anipeleke mahali kazi. Akanipeleka sijui Githurai. Githurai 44. Nikanipeleka. Huko at least nilikaakaa. Juu nilikaa miezi tano. Ile nilifanya hiyo miezi tano, mimi nikakaa kwa jamaa, nikajuana na jamaa mwingine nikienda soko. Akaniuliza, unaonaga ukininunulia mboga na carrot, unakaaga wapi? Nikamuelezea. Akaniuliza kama naweza taka kuboleka. Nikamwambia naweza taka. Akaniambia siku moja tupangane na nionyeshe kwake. Siku yenye niliamua kulikuwa Sunday. Akaenda akanionyesha kwake. Akaniuliza kama naweza taka kukaa huko. Nikamwambia kuliko ufanye kazi ya mtu kukua msaga saa 10, wewe unalala saa 9, saa 6. Kuja tukae kwangu. Kamwambia sawa. Bila nilienda, kaniambia kwao ni Kinangop. Naweza taka tukakae na yeye. Huko Githurai sasa. Tukakaa na yeye. Bila tulikaa, mimi nilijipata na mtoto. First born msichana. Kukakaa, akanipeleka kwao. Wazazi wao walinipenda. Akaniacha huko akarudi. Sasa mimi tena miaka 2 nikakaa na wazazi wake, alikuwa anakuja anaenda. Kaniambia hapana, maisha imebadilika. Sasa mimi naamua kutoka Nairobi niende flyover. Ndio nikaribie nyumbani, kamwambia ni sawa. Akaenda flyover, katafuta nyumba. Kasi ilikuwa tu ni kidogo, si ati ni kazi, ni nini, kudiru na chakula, boga, kitunguu na masukuma na spinach. Haya, akaniendea kwao sasa. Huyu mtoto wa kwanza akiwa na miaka 5, amefikisha 5 sasa. Nikapata kijana baba yao sasa. Kupata kijana bado tunaendelea na yeye. Bado maisha ilikuwa si ate ile mzuri, ni ile kupata chakula na kulipa nyumba. Tukakaa. Mimi after kupata huyo kijana mwaka na nusu, mimi nilijikuta na mtoto mwingine. Nikazaa sasa mama yangu. Nilizaa mama yangu akiwa na miezi 5 akafanya accident. Bili alifanya accident. Sijui, sijawahi fanya biashara, sijazoea maisha. Sasa maisha ikakuwa tena ngumu kwangu. Mimi vile nilikaa, mazisi ile kitu ilinistua kuenda kwao na tumemaliza mazishi. Si history inaitwa hadini ni Rhodah noi. Ilisomwa awajui yako na bibi lakini yako na watoto watatu. Sasa ni kutoka hapo. Wakazama wanajua watoto. Hawanijui. Mimi nilitoka huko. Nikijuaga sasa mimi sina mahali ya kuenda. Sikuacha watoto, nilirudi nao flyover. Vile nilikaa miezi 2, wenye walikuwa wamenisaidia, story ikaishia hapo. Mimi nikauliza mama mwingine, ni wapi naweza pata kazi? Huyo mama akaniambia, kazi ni mingi.
Nikamuliza unaweza nipeleka. Kaniambia jioni uoge, nikakuonyeshe kazi. Mimi sijui ni kazi gani na sijui sikuwa najua. Aliniambia mimi nikaoga, kanionyesha mahali ya kupeleka mtoto. Nikampeleka huyo mtoto saa hiyo ako na miezi 7. Nikampeleka. Akaniambia tuende, akanilipia gari mpaka sasa town street. Sikuwa najua ni street. Kaniambia nataka kuonyesha vile utafanya hii kazi. Kaniambia unazimama hapa. Na ile ni room, ile ni ingine. Sasa mwenye atakupata hapa akikuuliza, unamwambia kulala ni 2000, kama ni shoti ni 200 na nyumba ni 100. Haya. Mimi sasa nikasema, wacha tu nione vile hiko juu, ni kitu sijawahi jua na sijui. Sema ni sawa. Vile nilika, mimi nikagutwa na mwanaume wa kwanza. Nikamwambia tu hivyo, 200 na 100 ya nyumba. Tukaenda. Kuenda, nikatoa kodomu, tukatumia, tukamalizana, akatoka. Hatukusumbuana, nikarudi. After 20 minutes, nikapata customer mwingine. Bado tukaenda na yeye. Bila tulienda, alinisumbua sana. Juu, hakuwa nataka kutoka na mimi sijui hii maneno. Tukakaa. Hii alikaa. Mpaka sasa hii kodomu anamaliza, anatumia ingine. Mpaka soja sasa akakuja, akagonga, akamtoa. Akatoka, mimi nikarudi. Sasa mara ya tatu kulikuwa kitu saa 7 hivyo. Huyo mtu akaniambia, vile nimekuona na wewe ni mgeni, hiyo zote unasema 200, nitakulipa 300. Juu wewe ni mgeni, naona wewe ni mgeni na unaweza kuwa mzuri. Tukaenda. Vile tulienda. Huyo sasa naye alikuwa ni mpaka vita sasa. Ufanye vile anataka. Ukae vile anataka. Na mimi sasa juu sijazoea. Mimi vile alianza kuniambia sijui niiname nifanye nini, mimi nikakata. Alianza vita. Akaniambiaga mimi hata nimezoea kuenda na mtu kunisumbua ni kumudunga. Sasa mimi ilibidi nifanye vile anataka. Juu ni kama huu soja ako mbali, kwa hivyo nikiwa nyumba peke yangu hakuna kitu anajua. Yeye amezoea kuchukua pesa pale chini, ashughulikagi na mtu akienda. Mimi vile nilikubali, akafanya vile alifanya, staili yenye alikuwa anataka, akamaliza, akatoka. Mimi nikatoka. Mimi kutoka hapo sasa, huyo ni watatu. Ai, mimi nikaona hapana. Mimi nikasikia mpaka baridi, sijazoea nje na hii maneno sijazoea. Mimi nikasikia mwili yangu imechoka na imechoka. Mimi nikasema sitakubali tena. Huyo mama vile nilishuka kitu saa 9 akakuja kuniangalia. Kaniuliza kunaenda aje, nikamuelezea vile kumeenda, lakini mimi siwezi. Juu karibu huyo mtu anidunge. Kaniambia basi enda pale kwa klabu ningoje ifike saa 11 ndio tupate gari. Ni sawa. Hivi nilienda saa 11 tukapanda mpaka sasa huko flyover. Kukaa mimi siku nyingine sikuweza kufanya kitu. Ile pesa sasa tukaenda nikanunua unga. Siku nyingine sikuenda. Nikashindwa sasa nifanye kazi gani. Mimi sioni kazi ingine hata nikitafuta. Ilibidi sasa ni kama hiyo kazi imeniingia sasa. Juu hata kama nilipata 900 ama 800 niliona ni at least. Ilinisaidia siku 2. Nikasema wacha tu nijipee nguvu. Nikaanza tu bado hiyo kujitayarisha na nikaenda. Nikazoea sasa. Nikajikuta nimeenda. Kama ni napata 4 ama 3 naridhika, narudi kwa nyumba.
kumaliza mwezi, niliona sitakaa huko ni bali juu ya fea, nikateremuka sasa Kyoto. Katafuta nyumba Kyoto na nikaendelea na maisha. Kutoka hapo nimekaa, bado tu kuenda street, unapatana, nimefika mahali sasa, unakutana na mtu, akona pesa. Lakini anakuambia yeye hajazoea room, anakupeleka kwake. Kukupeleka kwake anakupea pesa mzuri, unaona kuliko usimame kwa baridi, wacha uende kwa mtu kwa nyumba. Mimi nikaenda. Kwa mtu vile tuliendaga na yeye. Kwake kulikuwa ni chini, ghorofa anakaa juu. Na hakuna mtu anakaa hiyo plot ni kama yake. Lakini ananionyesha yeye akai huko. Yeye ni kama anaenda asubuhi. Wacha kushida ukichukua maliso yenye unajifunga, itakurudisha saa 9. Mimi nikaenda. Saa hiyo ni mahali kunaitwa Lake View. Kuenda, kafungua geti, tukaingia, ghorofa, anakaa juu. Huyo mtu vile tuliingia, mimi nikamkosa. Kitu kaa dakika 20 hivyo. Kumkosa. Nikaanza wazi wazi, huu mtu amefunga nyumba na simuoni, kwani yako na nia gani? Na amenitoa huko saa 4, ati anakuja anirudishe huko saa 9 na ananipea 2000. Bona tunafika kwake anafunga na simuoni. Mimi niliomba Mungu. Nikaambia Mungu, kumbuka nimefungia watoto kwa nyumba. Na hata saa hii, naweza kutana na vitendo mbaya, ama aniue. Na watoto nimefungia kwa nyumba. Nikaomba Mungu, Mungu unitoe hapa. Ukinitoa hapa juu huyu mtu, sijui dhamini kwenye ilinitoka mbaya. Nikaona huyu, hata akinifanyia aje, huku hakuna mtu anaweza jua kwenye nilienda. Na maisha yangu yote imeishia hapa. Kanyamaza, huyo mtu akakuja. Ile alikuja. Akaniuliza kama nimejitayarisha, nikamwambia niko ready. Kaniambia ndio hiyo pesa hapo. Aniambia 2000 iko hapo. Ni sawa, utachukua saa hii ama utachukua ukienda. Juu sikuwa naona kama ni mtu anaweza niharasi ama nini, alikuwa anakaa vizuri. Akaniwekelea pesa hapo. Huyo mtu vitu kwa zenye alinifanyia. Hakuna simu hataki. Ako nataka kuingia kila mahali. Na ameniwekelea danga hapo. Sijui nanikaa pisto. Sijui alitoa kwa drawer. Amenitisa kabisa. Akaniambia yenye ameamua kunifanyia hiyo ndiyo anafanya. Na nikikataa. Akaniambia kwanza nisimame. Kulikuwa na dirisha hapo nyuma yake. Akaniambia angalia ile ni nini. Kamwambia naona ni kama maji. Kaniuliza maji kwa hivyo ufanye vile ninataka. Akaanza kunitishia hapo. Ile nilimpea kodo mwali niuliza hizi nini. Ya yatumia hivi. Guy, sasa tufanye aje. Mimi nafanya vile nafanyaga. Situmia hivi. Ikabit. Juu sasa hapa niliona sasa nimerisk. Na sina otherwise. Yeah. Akafanya fitu kwa zenye yote stairu yenye anataka. Mpaka akaribi. Akaribika. Mimi saa 10, saa 9 yenye alikuwa nasema. Huko nilitoka 6. What? 6 ndio nilitoka. Na dakika ya mwisho. Hata kama amefanya hiyo yote na nimelala. Aliniambia nisuguze hiyo pesa. Nililia, nikanifungulia gate na nikateremuka. Sasa kutoka hapo, hiyo kitu iliniudhi. Nikakaa kaa nimegojeka juu ya stress. Nikakaa kaa nyumba wiki moja. Nikiwa sasa. Na haso tu naenda kwa klabu, nikipata kaunga narudi kwa nyumba juu. Sasa ni kama nimeogopa street sasa. Nikikumbuka mambo yenye nilikutana naye. Naogopa. Nikaogopa.
Kabla tuendelee sana, turudi pale nyuma. Huyu jamaa ni mtu ambaye wanamjua pale kwa street ama ni mtu ambaye alikuja tu ile siku? Amekuja hiyo siku. Sijai muona, simjui. So ni mtu alikuwa tu ile siku? Alikuwa wa hiyo tu siku. Wakati ulitoka hapa, uliamua kuchukua prep ama uliamua haukuchukua prep? Manake, kuna mali umetuambia kwamba alikataa kutumia kabisa mpira wa kujizuia. Alikataa kabisa. Wewe uliamuaje? Ulienda kuchukua prep? Manake nime discover kwamba prep ndio inatumika sana. Ama what was your next step? Kutoka hapo kuna mali nilionyeshwa pale Naivas. Kulikuwa na kahoska kwa hapo kwa makai ya wasichana wa street. Nilikuwa nimeonyeshwa. Na nilikuwa yani nimekaa sasa kaa mwaka. Sasa nilikuwa najua kuna hosi yetu hapo. Sasa vile niliamkia hiyo siku, hiyo masaa sasa yenye nilitelemuka, niligojea ifike saa tatu. Okay. Nikaenda. Sikuoga. Nikaenda mpaka hapo, nikawaelezea vile ilikuwa usiku, alinitumia hivyo, wakanipenda hawa. Sasa hiyo ndawa wakaniambia, kabla 72, haijaisha, itanisaidia. Nikatumia hizo ndawa. Na ukiangalia kabisa kwenye street, ni nini ambayo inafanya wasichana sometimes unapata kwamba anaamua kwamba kuenda na huyu mtu sababu ameona ko kama wewe venye uliona ule mtu alikuwa msafi, alikuwa nini? Ni nini ambacho huwasukuma sana? Ni pesa tu ama pia ni kupenda ule mtu? Ni pesa. Okay? Ni pesa. Juu mereto na hapo ni juu ya shida ya pesa. Kitu ya pili, ukiona mtu akukwambia mlale, unaona ni vizuri kuliko ulale ukipigwa na baridi. Niko na swali la kizushi, sijawahi kuuliza swali kama hili, lakini nitauliza kwa niaba ya mtazamaji na my viewers. Today I know you will wonder why I'm asking such questions. Nimeambia kwamba ni juma ama ni wiki ambalo nafanya hadithi za pale streets tu. Nimeamua kuingia streets na leo hii niko Naivasha. Nafanya kwa streets za Naivasha na lazima niulize maswali ambao labda mtazamaji unaweza taka kujua. Kuna kitu ambacho wengi najua hujiuliza. Unaweza ingia kwa street Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Wiki mzima utaingia? Utaingia kulingana na vile unapata. Unaweza kosa, ushindo unakaa kwa nyumba, watoto uwapeni. Inabidi unaoga kila jioni unaenda. Ukipata kama ni 1,000, unaweza pumuzika hata siku mbili. Juu uko na unga. Ukisema 1,000. 1,000 huyu ni customer mmoja umepata tu akakupea 1,000 ama umeenda na watano? Ndio umeangukia. What? 5 people. Meaning mmoja ni 200. Moja 200. Na ni wanaume tofauti tofauti. Na wanaume wote ni mko na mpira ile ambayo inaitwa kondo. Unatumia. Nani anakuja nayo? Mwanaume ama mimi wewe sasa? Mimi niko nayo. Okay, pole kuuliza sana ndani. Ni venye tunataka mtazamaji aweze kujua sana. Ndio posa na chimba sana. Huu mpira ni ule wa kawaida, ni ile kondomu ya kiume ama ile ya kike? Ile ya kike. Ile ya kike. Unabeba 2. All right. Kuna 2. Kuna mwenye anaweza kukuambia yeye avai. Yeye aweki. Wewe na wewe uko nayo tayari. Aha, nilikuwa niulize hivyo. So ukiingia pale unakuwa umejipanga 2. Yeye atavaa na pia wewe uko nayo. Yeye uko naye. In na, case. Yes, in case. Hata akiwa hataki, wewe uko sawa. So yeye hatajua uko nayo. Atajua uko nayo? Ni ngumu. Wengi hawajui.
Men, kujeni hapa tukusanyike hapa. Wanaume kujeni hapa tukusanyike hapa. Kuna mambo iko hapa, eh? Huu mpira wa ndani wanaume wengi hawajui kwamba kuna ile condom ile ya kike. Wengi hawajui. Hawajui. Juu sometimes wengi masaa yao ni walevi. Ehe. Na mtu kama huyo mwenye nimeelezea nilienda na yeye, huyo anaweza jua juu ni mtu anakukagua. Unaona mtu wa kusema kila mahali, huyo atajua. Haya. Sasa huyu mwanaume akivaa, ukimvalisha, still bado wewe uko na nyingine, ile yako, ile ya kike. Ataingia ikiwa hivyo. Yeye yako nayo na wewe uko nayo. Eh, juu iko na mafuta atasikia. Haizi sikia. To my viewers, leo mniruhusu niulize maswali, tuweze kujifunza kitu. Niko sure wengi wanaogopanga kuingia pale kwa street kuweza kuuliza maswali. Huwezi kuja tu. By the way, hawa sister huwezi kuja tu alafu muulize maswali hata kujibu. Utakufikiria unamfikiriaje. Lakini venye amekuja kuweza kupeana testimony, kuweza mjue kwamba ni vitu gani vinafanyika na nini inawatuma kuweza kuingia pale kwa street. Ukimwangalia huwezi jua. Ukimwangalia unamwona ni mrembo, lakini huwezi jua ni mambo gani yanapitia ndani. So my viewer, ukimwangalia, comment section pale penye una comment, tusimu judge kindly. Wale wa kujudge, kama unajua unataka kuingia kwa show kujudge, jamani, scroll, songa show ingini kwa pale chini, tuachie ambao wanataka kuona hapa peke yao waone. Manake leo tunaweka mambo wazi. Sawa, so kwako wewe ulipenda customer wa aina gani? Hawa levi ama hawa ambao si walevi? Na ni watu wa aina gani ambao ulikuwa unakutana na wao pale? Ni watu wa aina gani wanakujanga pale? Kila aina. Kila aina. Wote tu ndio wanakujaga. But kuna masaa yenye unaweza pata pesa, wanakujaga wakiwa mastimu wamelewa. Kwa hivyo hakuna mtu fresh anaweza karibia hapo direct. Tuseme kwamba pale kwa street kuna siku ambayo ushawahi kutana na mtu ambaye unamjua huyu ni nani huyu? Huyu ni nani huyu? Hata kama akukujii wewe. Yeah. Ukaona huyu ni nani huyu? Pia yeye anakujanga biashara hapa si. Kuna wakati ushawahi kutana na mtu kama yule? Yeah, lakini hawezi niongelea sana, lakini nimeona amechukua mwingine. Na ni mtu ambaye unajua kabisa? Najua mpaka kwa wake. Ako na bibi? Na watoto? Kuja hapo. Kwako wewe ukiangalia mtu kama huyu, ni nini ambacho kinaweza kuwa kimemtuma pale kwa street? Ako na bibi na ako na watoto? Hata ndio nilijiuliza, sikuamini. Na si mmoja na sio wawili. Watu ni wengi. Watu ni wengi. Leo mama mjipange pale kwa line. Wazee wenye mko kwa hii show wenye mnaoch, kaini pale kwa line. Hakuna mtu kusongesha show ati huo mama ako hapa tunaoch mimi na mama. Pana, wacheni tuwatch hii show sisi wote. Nauliza bwanako na kuridhishanga, uliza bibi yako na kuridhishanga. Watu waulizane pale. Leo tunaweka mambo live. Nimewambia show ya hii wiki tunaingia pale kwa street kuweza kuchimbua ndani na kuweza kukutana na masisters zetu ambao wanaumia pale kwa street, waweze kutuelezea ni maisha gani wao hupitia ndani. Leo vitu mingi najifunza tu. Naam. Ukiangalia age limit ya vijana ambao wanakuja pale kwa pale kwenye street kuja kutafuta wale wa kuuza. Ni watu wazee, vijana, kuna vijana mpaka wadogo, wazee mpaka ule umri ambao umepita kiasi. Ni watu aina gani ambao wewe unakutana? Hawana rika. Hata unaweza kuwa unakutana na kijana but unaona huyu kijana ni mdogo, then ukaona unaweza jikuta hata una miti sasa. Unaweza enda na kijana na uende na baba yake. Juu sasa wanakuja lika malika yote. Nakuta wa kijana ni wengi, za zingine wazee ni wengi. Kwa hivyo wanakuja mix. Kwa hivyo hata za zingine tunaongeaga, unaweza jikuta umerara na baba na umerara na mtoto. Watu wa familia moja? Mm.
Nitajikuta. Jua wana lika siku hizi. Unakuja, unakuta kijana ajaoa. Amekuja. Hata nakwambia anaweza kulipa 300. Mzee akuje. Bado unione nikaa baba yangu. Hivo. Kwa hivyo tunaenda hivyo. Ni kazi ngumu? Sana. Ni kazi ngumu sana. Na ni shida juu sasa utofautishi. Shida yako ni pesa. Unaona hata ukikosa kuichukua kwako utararaja. Tabidi. Naam. Wakati ambao uko pale kwenye street. Ni nini vitu ambavyo unazingatia sana kabla uweze kukutana na mwanaume? Ni vitu aina gani wewe uzingatia sana kabla uweze kwenda na wewe mwanaume? Kama example niseme usafi, mavazi, tuseme size. Ni vitu gani wewe huzingatia? Vitu gani wewe uangalia? Mavazi kitu ya kwanza, kujibondoa. Halafu acha tuseme tu mavazi ndio inawapendezaga sana. Oh, mavazi ndio inapendeza wanaume sana, hivyo, ndio inawavuruta. Kwa hivyo kuna nguo za kazi. Kuna nguo za kazi ya usiku. Asubuhi hiyo nguo unatoa ukienda nyumbani unavaa kama nironi, but usiku kuna nguo za usiku. So kuvaa ile mini skirt iko na kazi, ini kazi iko kazi. Iko kazi. Longi uwezi enda nayo hiyo kazi. Tarudi bila hata shilingi. Kwa hivyo mavazi ndio sana sana. Kuvaa kwako ndio unapata pesa. We. Naam. So ni wanaume wa aina gani ambao umekutana na wao ambao ni ndio swali lilikuwa la kwanza. Ushaenda ukakutana na mwanaume ambaye labda imekuwa excess sana. Hata wengi. Kitoka hapo umeanza shida ya kubreed. Kulingana na vile ametoka umejua hiyo ni oversize. Na huyo mtu unajikuta hata unaweza malisa hiyo siku ingine. Ukuwa na period imeanza. Juu ilikuwa oversize. Oversize ni real? Hata we mwenyewe unamusikia ni oversize. Hiyo siyo size yako. Lakini juu hapa kwa ile kitu imekuleta na shida yako, diyo inabidi upitie kwa hata mtu kama huyo. Naye ni lazima tu amaliza, atamaliza. Unamkubalia tu amalize. Utamufanya aje. Na hata kama utagojea amalize pesa yake hawezi kukuachia. Itakuwa ni furugu ama ikuwe ni fujo. Ama huyo mtu aache akiwa amekuonga vibaya, akuumize. Jusi ati yako na haja na wewe, haja yake ilikuwa ni hiyo. Kuna kitu kingine mnaugizana. Kwa hivyo inabidi. Mmemalizana. Wewe unafumilia tu hata kama hiyo shida amalize. Okay mam, mtoto wako wa kwanza saizi yako na miaka mingapi? Ako na 17 years. Wa pili? Ako na 13 years. Na huyu wa tatu? Ako na 12, hajafikisha 12, ako na 11. 11. Mm-hmm. Unaweza tupea jinsi uliwapata alafu nikuulize swali lingine kuhusiana na hawa watoto. Huyu wa pili na huyu wa ngapi? Huyu wa tatu. Huyu wa pili, huyo nilikuwa nimeamua na baba yake nipate mtoto. Oh, huyo ulikuwa ungali kwa ndoa? Kabla apate ile accident. Hata watatu. Hata watatu. Oh, wote ni wake. Wote ni wake. All right. Accident yamefanya huyo mdogo akiwa na miezi 5. Pole. Ndio sasa niingilie hii kazi. Turudi pale nyuma kabisa pale kwa familia. Kuna mahali umetueleza kwamba pale kwa inaitwa eulogy.
Walisema kwamba ako na watoto wangapi? Uliwapata wameandika wamesema pale kwa ile nini yake ikisomwa. Ilisemekana ako na watoto wangapi? Ati watatu. Lakini hawajui ka ako na bibi. Wewe ukiangalia ni kwa nini ilikuwa hivyo? Sijui hata shinda ama ni vile hawajui kwetu juu kuligana na story. Hawaku wameenda kwetu, hawajui watu wetu. Ni kama mimi nilikuwa mtu ana watu, ana mtu wao. Sijui gumbali nibeba aje. Sijui hata. Juu hata wenye walinipeleka ndio waliniambia hiyo jioni. Haya, kube kukaa kado na wazazi walikuwa hivyo. Wamekugauka sasa. Watoto ndio wanajua wewe sio wao. Kwa hivyo wewe ujipange. Na ndio niliamua hii maisha. Juu kama walinipenda na wanionyeshe mimi ni wao, singefika penye nimefika. Juu ningerudi nyumbani. Na ukijaribu kuangalia, mlikuwa mmekaa na bwanako kwa relationship ama kwa ndoa miaka mingapi? Mlikuwa tumekaa mkubwa akiwa na miezi saba, kijana miezi mbili. Acha niseme kitu miaka kumi hapo. Miaka kumi hapo. Na hii wakati wote wazazi wanasema kwamba haujulikani. Na mara ya kwanza nimepelekwa mkubwa nimelelea hapo. Umelelea nyumbani kwa kina bwana. Ndio aniondoe huko, amekaribia flyover. So ni watu walikuwa wanakujua vizuri sana. Sasa shida sijui ilikujia wapi. Pole mamu. Watoto ni baraka. Na kila wakati mama haizi acha watoto wake. Nasunguka tu nao. Kuzunguka na wao. So msichana ambaye ni mkubwa huyo 17 years. Anajua mama ufanya kazi gani? Anajua. Juu anashidagwa hii kazi inaenda saa moja ya usiku. Hata kama ni kirabu sinafunguliwa saa 11. Mbona mimi naendaga na giza? Narudi kama ni saa 11 ama 6. Tena saa hii anaonekana anajua. Juu anaona vile ninavaa, anaona vile ninatokea. Anashindwa kwa nini tena vile nimeenda, sio vile nimerudi. Nguo ni za nini ninabeba? Saa zingine amekutana na hizo kodo kwa nyumba. Atabidi akuwa anajua saa hii vile hata ninamuona. Na ushaimkalisha chini ukamwambia mama, these and these. Ushaimkalisha chini? Nikamwambia aniombee Mungu tu. Nikipata pesa tutaweka kazi. Juu mimi naona kuna mafikirio yako naye. Juu za zingine saa ile anaona sina kitu ama anakuta kwa nyumba hakuna kitu, anafikiria kuanza kuniambia ataenda kutafuta kazi. Nikaona akili yake sasa haiendi straight, juu anaona wanateseka. Juu za zingine kwanza siku hizi unaenda unarudi hivyo. Hata karibu urudi miguu na ni mahali ya dhati bob. Kwa hivyo huyo mtoto naona unaweza jikuta juu za zingine hata kama mtu anaoga anaenda hiyo town unakosa. Kwa hivyo huyo mtoto nikaona na nikaomba Mungu asikue anajua hii maneno ndio aanze kuenda huko. Juu za zingine naweza kuja nikute hata hayuko. Nikimuuliza ulikuwa wapi? Anasema mamu ningekaa hapa na nilikuwa cha. Sikuwa na kitu ya kupika. Mimi nilienda kuomba kwa marafiki zangu. Nilikuwa kuhaso. Sasa ukiona vile sasa anaenda kwanza. Unaona hata yeye Mungu asipokuja ataingililia hii maisha. Hakuna njia ingine. Juu umeenda. Kama sahi nimeenda huko miaka ngapi? Miaka kumi. Wapi? Uyo street. Okay. Uyo street nimeenda miaka kumi. Na kwa sahi bado hata niko na stress.
juu dakika ya mwisho saa hii niko na mtoto wa miezi 5. As we speak. Eh. Saa hii mwenye nimezalilia ako na miaka karibu 12. Wait. Kwa sasa uko na watoto wangapi wote? Saa hii niko na watoto wanne. Na mwanzo nilikupesti uli pale. Nikakwambia niko na mtoto wa miezi 5 saa hii kwa nyumba ya bibi yako. Kabla tuingie kwa kamera, ulikuwa umeniambia hivi nikasahau. Saizi kuna mtoto wa miezi ngapi? Nimejikuta tu kwa hiyo street. Tueleze ilikuwaje mamu. Kama unaweza kumbuka tu, tueleze ilikuwaje. Nimekaa hiyo miaka yote. Kitu miaka 9 hapo. Nikiwa tu naendaga asubuhi jioni. Nakosa, napata unga ya hiyo siku, narudi, napata. Hivo. Acha tuseme hiyo miaka imeisha hivo. Sasa vile nimejikuta na huyu bado ilikuwa hiyo ya kutishiwa tu. What happened? Nilitishiwa vile tu nilitishiwa ya ile ya Lakeview. Bado ilikuwa kutishiwa. Tueleze ilikuwaje? Mimi niko kwa street, mtu amekuja ameniambia kuna nyumba pale Driveways. Driveways ni pale roundabout kienda na Nakuru. Ni mtu na vile alikuwa roho safi, kaniambia kwanza naona uko na njaa. Kuja hapa nikubaiye nini? Nikubaiye sapa. Kulikuwa kitu saa 3. Bila alinibaiya sapa nikaona huyu mtu. Yenyewe mtu anakuuliza kama umekula. Tena huyu ni tofauti na ule nilikutanaga na yeye ile miaka imepita. Hiyo tukaenda na yeye akanibaiya nyama nusu na ugali nikakula nikasikia at least. Akaniambia tuende. Bila tulienda niliingia kwa gari. Gari ilisimamia Daramea. Daramea ni kwa mstuni. Sigesema duru. Juu sasa tumepita. Ukipita hiyo driwe sasa. Umeigia Daramea sasa. Penye alisimamisha gari. Akaniambia. Nitaka tumalizane hapa. Na mimi sirudi huko. Mimi naenda Nakuru. Na sasa juu umenileta na huku. Kuongea ukweli na umenitoa kwenye umenitoa. Na umenileta mstuni. Ujawai niona. Tena mimi si ati nilikuwa wako tukaachana. Bona umenitesa. Kaniambia hapana. Ni vile sitakagi usoro. Sitakagi kuonekana. Tena mimi si ingiagi kwa marumu. Nilikuwa nakudanganya. Mimi napendaga mahali kama hapa. Ndio nifanye vile ninataka. Sasa hiyo sasa ni nje. Na nikuwa nyazi. Alitoa vitu zake na silaha zake sasa. Aliniambia ukikataa vile ninataka na kumalizia na mimi nikalie gari na niende. Sasa ilibidi. Ikabidi ukamaliza shughuli zote kwenye anataka. Akasikia akaniambia ameridhika, ako sawa. Ako sawa. Bado ile pesa alikuwa ameniambia. Hakuna pesa alinipea na amenitupa kwa mstuni, nijue vile nitarudi na sijui vile iko. Bado mimi vile tu niamkie hiyo hospitali niende, bado nitewe dawa ya kuniosha. Dawa ya kuniosha mimi sijui vile ilikuwa. Mimi nilikuwa na meza nini hii chaguo langu hii family. Sasa sijui shida ilikujia wapi. Mimi nilienda pale nikapewa dawa ya kuniosha, ikaniosha, sikufikiria mambo ya mimba mimi. Juu dawa ninameza. Mimi vile nilikaa, nikakaa, bado nikienda tu street siboeki juu sina otherwise inabidi niamkie huko. Nikikumbukaga tu ile mateso. Usana shindwa nikikosa kuenda hata kama nimefanywa hivyo. Hawa wengine watakula mimi. Mimi nikaenda tu nikangangana. Mimba ndio hiyo nimepata sasa, nimejikuta miezi 3 sasa. Nasikia dalili ya tano. Mimi kuenda kupimwa,
nikajikuta niko nayo. Mimi sijui roho ya kutoa haikunikuja. Ai sikuisikia, sikufikiria. Nikaambia Mungu, kama uko na yani uko na kitu kwa huyu mtoto mwenye nitabeba, usinipe roho ya kutoa. Na kama ni kitu itakuja kunisaidia ama kunisumbua, unipe tu vile uamuzi wako, unipe roho yenye itakuja, hiyo ndio nitatumikia. Kama ni mtoto atakuja kunisumbua, unipe roho ya kumtoa. Na kama ni mtoto atakuwa baraka kwangu, usinipe roho ya kumtoa. Mimi mtoto si kufikiria kumtoa. Hakuna kitu nilisikia kwa roho yangu kumtoa. Mimi nimeng'ang'ana mpaka dakika ya mwisho. Mpaka huyo mtoto nikampata. Sasa ni kijana ako kwa nyumba, lakini kwa sasa maisha yenye niko naye, hata karibu sasa ilifika mahali karibu sasa nijiue. Juu sasa nilishindwa, hakuna mahali naweza enda na huyu mtoto. Huyu mtoto atakunywa uji, hawa wengine wako hapa. Imefika mahali nimeshindwa na kuzomeza hawa wawili sasa tena. Wako kwa nyumba hawasomi. Hiyo tamu yote sasa. Huu ni mwingine nimejiwekelea. Hakuna kibarua naweza enda. Sasa nikafikiria nikasema, si bure watu wanakunywaga dawa. Juu sasa ukikaa kwa nyumba, una kitu ya kupea watoto. Huu mtoto anakuambia uko njaa ufanye nini, na una hata shilingi. Nimekaa tu hivyo. Na sijui hata niseme nini. Huyo mtoto nimempata hivyo. Kweli inakuwa nzito. Inakuwa nzito. Kwa sasa juu kuna mtoto mdogo mama. Bado unarudi pale state size. Sahi sasa si ni msunguko wa huku nini huku area. Kuhangaika, acha niseme sahi. Hata unashindwa hiyo street ukienda tena. Huu mtoto hata atanyonya kweli. Hawezi juu hiyo sasa ni uchafu, utaanza kumtesa. Sasa wewe ndio uko na stress. Juu sasa watakula. Hii ni nyumba ya wenyewe ilikuwa karibu kufungwa. Juu siendi kazi. Hata last month hiyo ingine ilikuwa imefungwa. Ni vile huyo mama alinihurumia. Niambia sita kufukuza juu ya huyu mtoto. Lakini ujue sasa uko na miezi mbili. Hata saa hii sasa nilikuwa nauliza ule rafiki yangu. Yes, bado deni ya nyumba inajiwekelea. Dakika ya mwisho. Nitatoka huku mpaka na hii nguo. Hata kama sio vitu ya maana niko naye. Mpaka nguo tutatoka naye hapa. Kama kukura saa hii nilikuwa namuuliza asubuhi. Sijakunywa chai, sina hata shilingi. Huu ni mtoto ninamuacha kwa nyumba. Hata uji hana. Naenda bado kuhaso wapi mchana. Nikamwambia mimi dakika ya mwisho naona kama sio dawa juu ya huyu mtoto. Sina otherwise nyumba ya wenyewe kukura ni shida. Baadaye nitafanya aje. Ndio alikuja akaniita asubuhi. Akaniambia tuende mahali. Nikasema sawa. Sasa mimi maisha yangu iko hivyo. Usijaribu kufikiria chochote kuhusiana na kifo. Usijaribu kufikiria chochote kuhusiana na dawa. Mungu anakupenda. Majaribu yapo. Raha itakuwa maisha yote mzima. Na hakuna mtu ambaye anafurahi kujikuta katika situation ambaye ako. Na hakuna mtu hujitakia shida. Na mahali pa kuzaliwa hakuna pia mtu hujua kwamba nitaenda kuzaliwa mahali fulani na nitaishi maisha fulani. Chenye naweza kuambia, Mungu ndiyo mwenye mipango yote. Na kupitia kwa haya mashida yenye unapitia kwa sasa, jua kwamba kuna mahali pale mbele mambo inaenda kuwa sawa. Wewe ni mama, kama umelea wa kwanza, wa pili, wa tatu, huyu wa nne utalea. Na labda huyu mwenye ambaye hukusikia ukiwa na ile feeling yoyote ya kuweza kuboti huyu mtoto, Mungu akona reason kwa nini. Manake ungekuwa wakutoa, ungetoa. Ningetoa. Lakini ulimweka. Licha ya kwamba babake hayuko. Wakusaidia mtoto hayuko.
hata wengine pia kukula, kuenda shule, kufanya nini, hakuna mtu anayekusaidia. Ni wewe baba na mama. Mungu akona lengo. Mungu akona reason. Penye nimeremewa ni hapo sasa, penye nimejifungulia huyu, nikashindwa kuwalipia shule, nyumba. Imagine itawezekana. Alright. So my viewer, asanti sana kwaweza kuview show yake kuanzia mwanzo katikati na hadi tamati. Kumbuka kwamba nimesema kwamba comments muweze kuzicheck na judgment tusiweze kujudge hawa watu. Manake leo ni yeye, kesho labda ni wewe. Na hakuna mtu ambaye anajitakia maisha kama hii. Umesikia venye ana regret baada ya kupitia hivi vitu vyote. Watu kumtumia vibaya. Angekuwa mtu wa kusema kwamba niko na mahali penye naweza aenda nitoe pesa nitatoa. Labda mtu atauliza, mama, mbona usijaribu biashara? Ushaifikiria siku moja kufanya biashara yote? Ni pesa. Ukifikiria hivyo na unatamani tu hata ukiona kibanda ya mtu unajiuliza, si Mungu ukinipea pesa hata kama ni 5,000 imeshikana niweke kibanda kama hii na nipikie watu githeri, si hawa watoto wangu wako sawa? Juu hii pesa unakuta ni mamia, ukifika kwa nyumba haitoshi. Kwa hivyo hata hiyo nyumba ya wenyewe unajikuta, hii kibanda nataka hiyo nyumba ni ya 1,000, unajikuta hata ina unashindwa na kulipa. Kwa hivyo hii pesa ya kushika ndio hata ufanye hiyo kabiashara kidogo bado ni ngumu. Okay. My viewers, hebu tufanyeni hapo kila mtu so, hebu tunataka kuweka kibanda hapa. Tafadhali tuweze kufanya kitu, manake unamsikia kwamba ako na ile tu ile kidogo kibanda. By the way, it's something like 3000, 4000, 5000. Ako na kibanda, ako na nyanya, ako na kitunguu, ako na cabbage, ako na sukuma. Ameanza kukatakatia watu pale kwenye soko. So kama my viewer, kama uko pale nje, unajua kwamba Mungu amekubariki kwa uwezo tu ambao uko nao. Nikushukuru kwamba hata kama hajakubariki na mingi, ile kidogo ambayo uko nayo, we can share with her. Unasikia kwamba kuna mtoto mdogo na hata hajui mahali saizi ataanzia wapi, amalizia wapi. Basi kutaka kwake, kupitia kwa hadithi yake umeisikia. Jamani, wale wa comments, wacheni tuangalie comments zetu. Mam, tupe nambari yako ya simu. 0714 42 90 92. Again, mam? Tena? 0714 42 90 92. 1992. Majina kamili? Rhodah Muthoni. Rhodah Muthoni. Watu wangu, it's a big time she needs us. We don't want to lose a good mommy kama yeye. Wacheni tumsaidie. Wacheni tumtoe pale kwa street. Saizi ya kuna mtoto mchanga, akirudi pale kwa street, akatoto kadogo, hakata kuwepo. Unajua tu mambo kawaida, mtu akilala nje, akirudi akilala nje kule kwa street, unajua tu haizi nyonyesha. Kwa sasa ananyonyesha. Mtoto anahitaji maziwa. Na waomba tafadhali. Tells family, acheni tufanye kitu. Mam, kuna kitu yenye ningetaka kusema ya mwisho? Mimi ningetaka kusema tu mwenye amesikia hiyo historia yangu na anitoe tu kwa hiyo maisha. Mungu amuonekanie, ataka ni shilingi 5, at least mimi niache hiyo kazi, si kupenda kwangu. Niendage mahali narudi kwa nyumba ndio hata niweze kulea huyu mtoto. Ni ujumbe ambao ni mzito. So viewer, nambari yake ndio ya simu ndio inapita pale. Make sure kwamba umesubscribe, umelike, umecomment na umeshare show kama ya dada yetu iweze kuwafikia watu wengi. Unapoklik ile button ya like, jua kwamba show inasonga, na unaposhare pia jua inawafikia watu wengi. Na comment zako pia jamani, na kuomba zikuwe tu comment ambazo ni safi. Judgment tuache kujudge, tuachie Mungu kujudge. Manake sisi wanadamu, leo ni mimi, kesho ni wewe. Kutoka all the way Naivasha streets, si mwingine bali Titus Lusega nikwambia, till next episode, kwa heri.